taru kairetu kau kari haha getagwo atia au kau karagia na ndirenda karikie cukuru gatuike mutangathi kau getagwo atia au kasichana kanaitwa nani Muringi wapi Muringi geku ukaha mwana uyu mungi muthikiririo ni mumemerekia aria mata na at her age ena gikuyu fluent uguo uyu mwana ni aguteithika riu Chris kairetu gaka she is a very committed member of this church and very active na kairetu gaka andu a ngai magatithiete cukuru semester ino yothe ni kwaga fithi ena balance ya 56,000 nicio igiritie mwana uyu athie cukuru for two terms for two semesters mwana ndathometwe unasomeanga wapi Nairobi Technical unafanya nini diploma in chemical engineering igwa mwana uyu Chris urenda atia nake eitho murere cukuru kana uthi nake murimu nikiki huthu no aya na gritwedi ya kurathime siatigara girithate 6 murenda atia muringi acoke cukuru njiroge wahe na cigana ithano ndungundu arikange njiroge ahe na ithano Jeff ni ahe na ithano girithano cio ni cigana Bishop ni ahe na girithano nene ni ahe na girithatu Judges ni ahana girithano Hiram ni ahana girithano Don't stop ni ahana giri ikumi Jamwas ni ahana girithano No okay Mr. Charles ni ahana girithano Waine no kirete atia hau Waheana sigana Waine ni ahana girithano Mr. Mwangi ni ahana atia Waheana sigana Mr. Mwangi ni ahana girithano Babu yu aje hia mwina siro wa mutuba muikarithetie atia hau siro wa mutuba ni ahena girithano iwaboi waboi ni ahena girithano mweshimiwa witu wacera our nominated MCA waheana sigana ithano iweciko kinya ngiri igiri our future millionaire wewe ndungu ni sigana riu ndakwirire utige kumaka riu niki kirakuinainia ndungu tweke riu tukuria semista icio igiri utathiite thiri na turihe icio ingi iwe ngitigarite tukaria nawe riu mwaka uyu ungi iwe Francis wakuku ngiri igiri ikui ngiri ithano ini urira nini why are you shaking here uria musilva ayana ngiri ithano haya mukundi wa marigu ni aheana girithano kabanja kuhunjia na mwana yathome pato wa matris ni aheana girithano na okay haya siko gure ni aheana girithatu maitoria maito ndakwirie kai ni agagutethia etagwa te ndungu mutumi ora bamewani etagwa te twagwitiri ate na hiramu soso wa thoita ni aheana girithano ciothe irogotwo irehwo hahe ndungu kana mugwikirite thimu-ini ikira thimu-ini ya ndungu aria mako inyui aria othe merutira atiri mundu utari thimu ya ndungu nigetha ndungu agathi arihe cukuru ini twacokaniriria ngiri igana rimwe ria ikumi na igiri ini riu twariha balansi niki kirakuriria uguthio kou muringi no igwa twariha ngiri igana rimwe ria ikumi na igiri 115 tondu areas ni ongera ithatu kwa hivyo tutaenda tulipe hiyo balance na ngina amepeana 5000 oh nani amepeana mheshimiwa Solo MCA wa Baringo amepeana 5000 kwa hivyo zimefika 120 kwa hivyo tutaenda tukulipie shule niki mama yako anasomaga hapa
Unasomaga wapi? Ako home. Ako home, anaona. Uende umwambie umefurahia, si ndio? Bas. Mungu bariki huyu msichana, asome, afanyike ambacho anataka kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa utaenda pale kwa dungu, upeane namba yenye atakupata nayo. Kesho akiniweka hapa akitoka kazini, aende akulipie shule na alipe hiyo semester nyingine. Si ni sawa? Bas. Nitwaliki hapo. Huyu na yeye. Yeni, ugekira nguo cia Arsenal, no aigwe we. Yeni, ira tulanyaro vile mundu inya. Mothe ni Man U, ikuhurwo ni Tottenham bao ithatu. Mwanake oyo thaici tularia na inywe. He is now in university. Aliingia, how are you feeling? I'm feeling so fantastic. Yes. I want to thank the church. And first, I have a revelation. This week, as I was reading the Bible, it happened on Wednesday. I came across a word in the book of Revelation 7:17. And what came first in my mind was our reverend here. The verse says, "For the lamb that standeth at the midst of the throne will be the shepherd, and that lamb will lead the crowd to the fountains of living water, and Lord will wipe their eyes on their tears." And this revelation came, and I looked at my life. There was a time that I could sit down, I could not see my tomorrow. I could not see because of the tears that were in my eyes. But this awesome man of God that stands beside me came into my life, and I was asking myself, what can let me say in Kiswahili. Nini naweza nizuia kusema this is the shepherd that I was waiting for. This is the lamb that stands at the midst of the throne. So I want anyone that does not believe and anyone that has any doubt, I am a living testimony that this is the Lamb of God that stands at the midst of the throne. And I would like to thank the church, everyone, and I'm also a proud student at the Cooperative University of Kenya, pursuing a degree, and it's all... Wambie unasomea nini? Uwe aga kile itado mionu wa udhoma. Tode dago dhoma ki uwarado omera. Wambie unasoma nini? So I was going to pursue the aeronautical engineering, but unfortunately the university could not offer that course because they offered diploma and I was called for a degree, so I opted to do bachelor in science in economics, and I'm pursuing it for 4 years, and I know my future is bright. Uyu arathoma ru nona githomo kira gifake athomete science and economics niliambiwa na dungu uko na shida yako ni gani? So this first week we have been introduction and the rest, so this week we're starting our courses and we require laptops, so unfortunately I don't have one laptop, so I was asking if uyu mwanake uyu ni moni dora gyokaigua kieha mutigana na nani muona daigua tadaigua maithori mugatigana nani arathoma miakena na miakewe na uyu ndakaigatwo cukuru muthenya ona omwe. Na sasa mjue, tunaanza kuona matunda ya watoto ambao tumepeleka shule. Actually Ian mwenye anasomea udaktari pale Kirugo ya university ana graduate next year. Eh? Mwanake ucio damuo ire deidi kuria gatundu kuria githunguri. Niguo turanagia na ira muhaiya. Atwira turi he fithi turarihire ya thadia. Ginya niguo ndiragia ire mukaithi kuithiaga atya. Riu for the first time JCM we will celebrate our first graduation next year. Sijoke to celebrate ya Ashiko e Kabarak University. Na sijui kama Ashiko amekuja hapa. Sikuwa nake ara graduate next year. Isho ni chana sila tuwa ile siya bere. Mara graduate next year. Sasa mimi sina pesa ya kukunulia laptop, lakini nitakupea ile mimi utumia yangu. Nungu wenda uirete. Wacha mimi nikae hivyo, mwenye atasikia kuninunulia laptop anipe. Mimi wacha nipeane yangu. Sababu sasa mtoto kama huyu lazima aingie kesho shule, lazima akuwe na laptop. Wacha nikupe yangu, mtaenda pale mfute vitu zangu na Jared ama mziyake kwa hard disk. Mimi nitakaa na hii. Chris alinipea.
Aigua. Don't disappoint me. I am investing highly in you because I have hopes in you. Uende usome ukumbuke vile tuliongea kuhusu kwenu. You must change that family. You have to stand in and become again a lamp. You've said that I'm a lamp in your life. I want you also to become a lamp in someone else's life. Sawa sawa. Haya. Jue nimekupea laptop yangu, mimi nimebaki bila. Lakini Mungu atanipea ingine. Haya. Utaenda pale kwa Jared. Mutatoa vitu zangu. Shika chaja. God bless you. Amen. Hapa kuna kanga hivyo, wageni wetu. Msijari, kuna kanga hivyo. Mimi si nitapata ingine. Yeye ako shule, hawezi pata na hana mtu wa kumnunulia. Lakini mimi najua tu Mungu atanitumia mtu na nitapata ingine. Ureda ya mudu wa polio. Amen. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Wazee wa hili kanisa walikuwa wananunulia ofisi yao laptop na walikuwa wamekusanya pesa. Ndivyo naambiwa na Mr. Charles kupitia Pastor Frank. Alafu mzee mwingine akajitolea kuwapea laptop. Sasa wamesema watanipea hiyo. Asanteni. Asante. When you give, it shall be given to you. Amen. Asante Mr. Chance. Sababu hatuna lingine, we have to walk a good journey with these people. Na ndio huyo mtoto atie bidii, lazima aone my sacrifice. And that was my sacrifice. Juu utotie no dog. Lazima waende hivyo. Good. I want to thank God. Kale kasichana ketu kwa Kitengela kari report shule on Monday. Na sasa kako shule, sijui kama mama yake alikuja leo. Mama ya hao kasichana ameketi wapi? Huyu mama mtumio otike gota. Huyu mama kana kaugake mwoni lego kaguku kaumiri ogitengera besa ile mama waka hete hali asiaka kinyirie kuku ogigokire maguru. Mtumio huyu tikure mwaremiro kurihira mwana wake dhukuru. Nimurona kuguru guku gwake. Aheire kuguru kuma thi nginya iguru. Nikuo kuramuturitie aikaire muci. Ndio mnaona mtoto wake. Mwana akirona mamu wao akimenye kuma gitengera oke. Awe bishop huyo utaidio. Na ni vizuri sasa kwa sababu huyu mama amerudi kanisa na mtakuwa amesema atakuwa nakaa hapa na msichana wake. Aniliambia dongo huyo msichana wako amtafutie slot na yeye aende college. Sababu tuko na college zimetupea watoto 20. Aende asome. Na Mungu atakubariki. Utaona dongo. Sawa sawa. Mpigieni makofi. Mtoto wake sasa ako shule. Ndutumi girls. Ako Ndutumi girls. Na Mungu atambariki. Allow me to appreciate these people. Nataka kushukuru Penina Waithira. Penina Waithira anakuanga na Mpesa pale Mountain Mall hapo Naivas. Na Penina anataka kuvuna baraka.